kucheza vizuri kwa level yao, kwa klasi yao walionayo, ukikompea na Pamba, unaweza usione umiliki mkubwa wa mpira, lakini hawezi wakafanya makosa makubwa timu ikaweza kuadhibiwa. Lakini ndio itakuwa ni sehemu ya kuweza kuwapima na kuwapatia tempo rasmi ya kwenye ligi ya NBC Premier League. Ukiangalia tulikuwa tunashindwa kuona ile rhythm ya timu, flow ya timu ilikuwa haionekani, ile zile pattern kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, walikuwa wanafanya vitu basic na wakati mwingine walikuwa wanatumia uwezo binafsi hasa wakiwa wanashambulia, kwa sababu bado walikuwa panakosekana maelewano. Lakini timu ikilinda, tunaona ukuta kwa sehemu kubwa walikuwa wamezoea kucheza, ukitoa tu Mohamed Hussein kwenye safu ya ulinzi. Kwa akaona hii ni sehemu ya msingi ambayo sitakiwi kufanya makosa. Na kweli ukiangalia dakika za mwisho wanakuja kufunga bao lile kutokana na uwezo binafsi wa mchezaji na IQ yake ya kuweza kuscan space na kuweza kwenda kusimamia. Utakwenda kucheza kwa sababu space inakwenda kupatikana la katikati. Na ni kweli tukaweza kuona Yanga ikabadilika, ikarudi kwenye rhythm ambayo tumezoea, wakianza kupiga pasi kutokea nyuma kwenda mbele, huku wakinufaika na magepo mengi ya nafasi ambayo Pamba walikuwa naacha, kwa sababu nao walikuwa wanatamani kuweza kupishana waweze kwenda kushambulia. Bwana Falia, tafadhali mashukuru ni bwana michezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu tena nyumbani, njoo tukujuze kile ambacho tumekishuhudia kwenye zile dakika 90 kati ya wananchi Young Africans na Pamba Jiji kutokea Mwanza, Tanzania. Mambo ni mazito kweli kweli kwa Pamba baada ya kupigwa kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, mabao 3-0. Hii inaitwa sitaji mazoea. Dominic Salamba, uko vizuri? Niko vizuri kabisa ndugu yangu. Uzima upo na ulalamiki? Mwenyezi Mungu anabariki. Yanga wamekuwa na vipindi viwili tofauti, dakika 45 za mwanzo na dakika 45 cha kipindi cha pili. Tumeshuhudia kama vile timu mbili zinafundishwa na walimu wawili tofauti kabisa. Nafikiri tuanzie hapo kabla kwenda kutazama uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na kwa namna ambavyo mwalimu ameweka nini kwenye mechi hii ya leo. Nafikiri kikubwa ambacho mwalimu wa Yanga anajaribu kukifanya, anajaribu kutafuta balance kwenye timu. Unajua Yanga wamesajili wachezaji wengi katika dirisha hili, lakini pia hawakupata nafasi ya kutosha kuweza kujiandaa kwa pre-season. Tunafahamu muda ulikuwa ni mdogo, unajua kitaalamu at least inatakiwa upate wiki 8 kwa maana miezi miwili kuweza kujiandaa, hasa ukiwa either una benchi la ufundi jipya au kundi kubwa la wachezaji wengi ambao ni wapya. Ukiangalia wachezaji ambao Yanga ameweza kuwasajili, wengi wao ni wachezaji ambao inatakiwa waingie moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo na mwalimu ni mpya, anachokifanya ni kujaribu kutaka kutengeneza msawazo. Ukiangalia alikuwa ameanza na Diara, tunafahamu uwezo wake, Mwenda najua uwezo wake. Mohamed Hussein ni mgeni kwenye timu na ameingia kutokea Simba akawa ameanza. Mwamieto msimu uliopita alikuwa pata nafasi kabisa, ilikuwa nafasi ambayo inachukuliwa na Baka pamoja na Jobu, yeye anaanza kwenye timu kapteni, Jobu namba 5, lakini pia pale kuna Musa Balakonte namba 6 ambaye naye ni mgeni. Kumwangalia Maxi alikuwepo, bado kuja kuna Hassan Kouma yuko pale, Boyle and Mudijioni pamoja na Ekue. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna Mohamed Hussein, kuna Kante, sawa, kwa maana Musa Balakonte, kuna Kouma, kuna Boyle, kuna Edmundi na kuna Ekue. Kwa hiyo unakuta kwamba wachezaji 6 kati ya 11 wote walikuwa ni wageni kwenye timu. Unanifahamu? Hacho kifanya tu ni kuchukua baadhi ya nyota ambao ni msingi wa timu na kuweza kuanzisha. Hao 6 unakuja kuongezea na Mwamnyeto ambao msimu uliopita alikuwa sio regular starter. Unapata watu wangapi? Watu 7 kwenye kikosi chake cha kwanza. Lengo ni nini? Kwanza ni kutaka kutafuta utimamu wa wachezaji, lakini pia kuwajengea confidence kwenye timu, kwa sababu wametoka sehemu nyingine. Uwezo kuja kwenye timu ukaingia moja kwa moja, fitness level itakuwa iko tofauti, rhythm ya timu iko tofauti kwa sehemu ya kiungo, ushambuliaji. Kwa hiyo akaanza kuanzisha kwenye mechi ambayo anajua hata kama hawatakwenda kucheza vizuri kwa level yao, kwa klasi yao walionayo, ukikompea na Pamba, unaweza usione umiliki mkubwa wa mpira, lakini hawezi wakafanya makosa makubwa timu ikaweza kuadhibiwa. Lakini ndio itakuwa ni sehemu ya kuweza kuwapima na kuwapatia tempo rasmi ya kwenye ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo akawa ameanzisha. Na ukiangalia tulikuwa tunashindwa kuona ile rhythm ya timu, flow ya timu ilikuwa haionekani, ile zile pattern kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, walikuwa wanafanya vitu basic na wakati mwingine walikuwa wanatumia uwezo binafsi hasa wakiwa wanashambulia, kwa sababu bado walikuwa panakosekana maelewano. Lakini timu ikilinda, tunaona ukuta kwa sehemu kubwa ni ya watu ambao walikuwa wamezoea kucheza, ukitoa tu Mohamed Hussein kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo akaona hii ni sehemu ya msingi ambayo sitakiwi kufanya makosa. Na kweli ukiangalia dakika za mwisho wanakuja kufunga bao lile kutokana
na uwezo binafsi wa mchezaji na IQ yake ya kuweza kuscan space na kuweza kwenda kuzitumia. Kwa maana ya Alassane Koma anafunga goli, wanakwenda mapumziko wakiwa 1-0. Lakini wakati huo wakiwa wamewakimbiza Pamba kwa eneo kubwa, kwa sababu Pamba nao walikuwa wameingia wakiwa too much physic, na walijua kama njia pekee ya kuweza kucheza na Yanga ni kuwa press kwenye eneo la juu na usiwaruhusu wakae na mpira even kwa 10 seconds. Kwa hiyo waliingia na mentality ya kwenda kufanya Yanga wakose utulivu, wakiamini kwamba ni timu ambayo haijakaa kwa muda mrefu, bado hawajafahamiana. Kwa hiyo uwezekano wa kupiga pasi kwenye magepu na mwingine kuweza kuipokea utakuwa ni mgumu. Kwa hiyo Mwalimu Baraza aliliona hilo, kwa akaingia kwenda kwa pressurize na kuwanyima Yanga space na kufanya muda mwingi waweze kuwafanya wacheze kwenye eneo dogo ambalo litakwenda kulazimisha kuna yani migongano mingi na mipira kupokea na mipira 50 kwa 50 wao waweze kuiwini. Wakafanikiwa. Kipindi cha pili Mwalimu aliona kwamba mechi ilikuwa na pressure kubwa, Pamba kwa wameruhusu goli, kwa hiyo approach yake kipindi cha pili ikawa tofauti. Kwa hiyo kaona kuja kutaka sasa kujaribu kutengeneza mpango wa kuweza kushambulia kwa sababu tayari wako nyuma kwa goli moja. Kwa hiyo ili utengeneze mpango wa kushambulia ni lazima uende kwenye open play. Kuna maeneo utakwenda kuiachia. Eneo la kiungo ni lazima utaenda kupunguza watu. Kama ulikuwa umeingia kwenye kudefend, unaweza kuona watatu mpaka 4. Ukitaka kushambulia itabidi upunguze namba. Aidha bakie mtu mmoja au watu wawili ili wengine waweze kusogea kwenye eneo la mbele na kwenda kuongeza namba na kuketi chance ambazo watakwenda kuzitumia. Kwa kufanya vile manake utakwenda kufanya lile eneo sasa liweze kuwa na space ambayo mtu yote ambaye ana uwezo na maarifa kwanza kusikana mipira anakwenda kwa comfortable. Ndio Mwalimu anakuja anamuingiza Dumbia ambao tunajua shughuli yake, anamuingiza Mudathiri haya, anaingiza kina Dube na wengine walioingia, kwa maana kwamba sasa mpira utakwenda kucheza kwa sababu space inakwenda kupatikana la katikati. Na ni kweli tukaanza kuona Yanga ikabadilika, ikarudi kwenye rhythm ambayo tumezoea, wakianza kupiga pasi kutokea nyuma kwenda mbele, huku wakinufaika na magepo mengi ya nafasi ambayo Pamba walikuwa naacha, kwa sababu nao walikuwa wanatamani kuweza kupishana waweze kwenda kushambulia. Kwa hiyo iko inachokwenda kutokea, na kwa sababu Yanga wana wachezaji wakubwa wakaanza kufanikiwa, wanafunga goli la pili kupitia kwa Max na baadaye wao goli la tatu nafikiri kupitia kwa Mudathiri haya na kuweza kutengeneza matokeo ya magoli 3-0. Kwa hiyo mimi nimemuelewa mwalimu wa Yanga anachokifanya kitakuja kumsaidia baadaye, kwa sababu hakuna mechi za majaribio au za kirafiki ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kuona namna gani ambavyo let's say Max na Musa Balakonte wanaweza wakapati, au pengine Andy Boyle pamoja na Dube wanaweza wakapati. Kitu pekee cha kufanya ni kutafuta mechi ambazo zinakuwa hazina pressure kubwa, ndio unakwenda kuwatumia ili hata kama wanafanya makosa bado unaweza ukasekiwa na kwenda kupata matokeo. Ndio Dominic Salamba, nimekusikiliza vizuri kweli kweli, umeeleza kwa ujumla wake namna ambavyo dakika 90 tulizozishuhudia zilikuwa dakika 90 za aina gani. Ni nzuri kwa Yanga kwa sababu ameondoka na ushindi. Lakini nataka pia tumtazame kocha Falls. Lakini wakati nafikiria kumwangalia kocha Falls, nataka nikuulize swali langu dogo tu kwa wachezaji ambao wameperform. Leo moto uliwaka kweli kweli kwenye hizi dakika 90. Hasa kuna namna tumeiona ile timu ambayo tumezoea kuiona, na maswali mengi huenda alijibiwa tukaona okay, kumbe mwalimu ile kikosi alichokianzisha na hiki kikosi cha pili kilichoingia kuna vitu viwili tofauti. Kwako nani mchezaji ambaye amecheza vizuri mno na ni man of the match kwenye huu mchezo? Nafikiri mimi katika mechi ya leo kiniambia mchezaji ambaye amecheza vizuri sana, ukitoa swala lazima la kuscore, mimi nitakuja kwa kapteni. Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa sababu ukiangalia kiwango ambacho anakionyesha msimu huu ni kiwango ambacho sasa kama kuna mtu alifikiria na mpaka kuna wengine pengine waliwaza Yanga waweze kuachana naye na waweze kuleta beki mwingine, lakini ameweza ku prove wrong watu wengi sana. Na mimi nilikuwa nazungumza kwamba ni beki ambaye kama ataamua kupata utulivu. Binafsi nilikuwa naongea toka msimu uliopita, ndio ni shahidi kwamba sijaona mlinzi mwenye maarifa na mwenye uwezo wa juu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Ana kazi kubwa sana. Kazi ya kwanza, uwezo wake wa kuweza kutuliza timu ikiwa inashambuliwa. Kazi ya pili, uwezo wake kuweza kufanya dribbling. 3, kupiga pasi ndefu na fupi. 4, kuweza kufanya eneo la ulinzi kuwa salama, na hasa amekuwa ni mzuri kwenye aerial balls. Yaani timu inapokuwa inashambuliwa unamuona kabisa anakwenda kuuza tempa, anaanzisha mashambulizi, anatoka kwenye eneo la juu, lakini pia kuna vitu anavifanya vinawafanya wengine nao waweze kushusha pressure. Ukiangalia mechi ya kipindi cha kwanza Pamba walikuwa wanakuja kwa spidi kubwa sana kuja kuishambulia Yanga. Lakini kuna wakati tulikuwa tunamuona anapiga kanzu, anatani akiwa yeye ni mlinzi wa mwisho. Maana yake ni nini? Kwamba viungo wakina Musa Balakonte, wakina Alassane Koma na wengine
watulie, watoe kwenye pressure. Ni mechi ya kawaida ambayo unaweza kufanya vitu vyote vikawa rahisi na vikawezekana. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama huyo ambaye anaweza akaanza ku cool down timu ikiwa kwenye pressure, maana yake anakwenda kusaidia kitu kikubwa ndani kapteni. Kwa mimi kwa upande wangu nafikiri ndio man of the match, kwa sababu kwanza mipira mingi hatari ambayo Yanga ongeza kushambuliwa ameweza kuiokoa. Pengine kipindi cha kwanza isingekuwa umahiri wake na umakini wake, pengine Pamba wangeweza kupata goli kipindi cha kwanza. Aliweza kusecure the same kwenye second, yani kwenye kipindi cha pili kafanya mambo yale, lakini pia ukiangalia hata kipindi cha pili timu ilikuja kuongeza umakini, bado anaendelea kuwa Bakari yule. Kwa binafsi nafikiri alideserve kuwa man of the match kutokana na kazi ambayo ameweza kuifanya, ukiachilia mbali watu kama kina Hassan Koma, wakina Max na Mdathiri ambao wameweza kufunga kwa kipindi kimoja au kingine, walikuwa vivyo wana makosa mengi katika maeneo ya msingi, kwa sababu wameweza kusokia. Binafsi naamini kwamba kwa upande wa Mwamnyeto tukikompare na msimu uliopita, ndio anadeserve kuwa man of the match katika siku ya leo hii. Bwana Salamba, hapo umeeleza vizuri kweli kweli, na si mimi tu, huenda hata ambao wanatufuatilia nyakati hizi na wao umepata pia kuenjoy kile ambacho umekuwa unakizungumza vizuri mno. Nataka tumtazame sasa Mwalimu Folz ambaye leo amepata ushindi wa kwanza kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kumekuwa na baadhi ya maneno kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa soka na baadhi pia wachambuzi wakiona huyu mwalimu si mwalimu mzuri kwa namna ambavyo Yanga inavyocheza na kupata matokeo, lakini mara kadhaa amekuwa akipata hayo matokeo ambayo anatakiwa kuyapata, tafsiri matokeo ya ushindi kwenye mchezo. Kwako unamweka kwenye kundi la aina gani ya walimu? Je, yanaweza kutimia haya yanayozungumzwa kwamba huenda hata Christmas moja tusilinaye mjini? Nafikiri mtazamo wa mashabiki kwa walimu ni tofauti na mtazamo wa mtu ambaye ana taaluma ya ukocha. Ni vitu vile tofauti. Shabiki wakati wote ni kama nyumbani mtoto kwa mzazi wake. Mtoto anachokiangalia yeye hajui kitu kukosa. Hajui kitu mipango, hajui kitu plani. Yeye anajua baba akifika nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Kuna sikukuu nataka nguo, kuna hiki nataka hiki, ukimnyima anakuona ni adui, analia. Kwa sababu hawezi kujua namna gani ambavyo vitu vinaweza vikapatikana. Ndio the same na mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira ni watu ambao wao wana aim high. Kwenda kwenye mechi, Yanga ilikuwa inashinda magoli 5 na inashinda magoli 7. Yanga walikuwa wanapiga pasi 200, pasi 300. Yeye anataka kuanzia pale. Hataki mtu aweze kukosea. Hataki mtu akose goli. Yaani ikiwezekana kama mtengeneza nafasi 100, mfunge zote 100. Shabiki anawaza mawazo hayo. Lakini mwalimu yeye atakachokinga cha kwanza katika mpira ni kuweza kutengeneza solid defense. Kwamba timu yangu no matter what isiweze kuruhusu kwani goli lolote lile kufungwa. Jambo la kwanza, mwalimu akicheza kwenye timu anaanza kuangalia namna gani ambayo atakwenda shape ya ulinzi na kwa timu yake ishindwe kuwa isije ikawa vulnerable kwenye kushambuliwa na kuweza kufungwa. Jambo la pili ni kutengeneza mazingira timu yake kwanza kutoka eneo la nyuma kusogea juu na kwenda kutengeneza nafasi. Pale kuna vipindi vingi vinapitia, yani kuna stage ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka stage ya 4 ya unaona. Kwa hiyo akifanikiwa kuweza kutengeneza hiyo rhythm build up ikaanza kuonekana, timu inakwenda na ina create chance, ni mafanikio ya 80%. Na jambo la tatu ni kuweza kutengeneza mpango mkakati ambao kimsingi mwalimu anaweza akachangia 20% tu. Na 80% inawekea kwa players, kwa sababu wachezaji waweze kuingia kwenye mfumo na kuweza kutumia nafasi nyingi kadri zinavyowezekana, ambalo hilo mwalimu anaweza kalifanikisha au asilifanikishe. Sasa ukiangalia Yanga kama leo hii, ukiangalia Yanga wametengeneza mashambulizi mengi. Yanga hawakuwa vulnerable kuweza kushambuliwa ukompea na Pamba Jiji. Lakini Yanga wameweza kufunga magoli mengi pia. Kwa hiyo ukiniambia mwalimu hatoshi au achezi vizuri, unakuwa unaangalia mpira katika engo ipi? Engo ya kishabiki au engo ya kitaalamu. Unaona? Na ukiangalia ameweza kutumia zaidi ya wachezaji 6 katika mazingira tofauti tofauti. Ameweza kuchange kikosi chake katika namna ambayo hakuna ambaye angeweza kufikiria. Timu ambayo ina Hassan Koma, timu ambayo inaekua, timu ambayo ina Andy Boyle, ina Dube, ina Dumbia, ina Musa Balakonte, ina Maxi, ina Mudathiri na wengine wengi, Pakome. Sio rahisi kukaa kwa miezi miwili ukaweza kupata rhythm na kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kufanya yeye ni kuweza kutumia potential kila mmoja kulingana na mazingira ya opponent. Kwa binafsi mpaka saizi ndio mwalimu bora, kwa sababu haja concede goal, atengenezi mazingira mengi ya kushambulia, anatengeneza nafasi nyingi, anatumia chache, anapata matokeo.
na vitu vingine vitakwenda kuunganika as time goes on. Lakini pia ukiangalia display yake, timu ikiwa ina mpira inashambulia in numbers, wanakwenda kwa namba kubwa, lakini Yanga kunyang'anywa mpira robo tatu kama sio wote, unaona wako nyuma ya mpira. Kwa hiyo amefanikiwa kuifanya timu iweze kutengeneza uwiano ulio sahihi baina ya kushambulia na kushambulia, lakini pia amefanikiwa kuwaingiza kwenye kosi cha kwanza wachezaji ambao watu walikuwa nafikiria pengine wangepewa mkono wa kwaheri. Leo hii pamekuwa pana ugumu sana. Tunaanza kufikiria hapa kwa kiwango ambacho anacho Israel Mwenda ambacho anakionyesha. Bado kuna mtu kama Kibwana Shomari, bado kuna mtu kama kuna Yaokwasi, unaona, ambao anakuja. Nani anabidi aweze kwenda kuanza. Ukiangalia moto ambao alikuwa ameanza nao mtu kama Enani Boka katika msimu huu, muangalie kazi ambayo anafanya Mohamed Hussein katika msimu huu. Angalia katikati uwezo ambao anao Mwamnyeto, muangalie Jobu, muangalie Baka national team, muangalie Frank Asink. Kwa hiyo ameweza kwenda kuamsha ari kwamba sasa Yanga wanaweza wakawa na vikosi vitatu na bado wakaweza kusekiwa alama 3. Na tujue kwamba hii ni ligi. Na kwenye ligi maana yake cha msingi ni kukusanya alama ngapi? Alama 3 katika mechi 30 za mzunguko wa 5 za kwanza na za pili. Kwa binafsi sio kwamba ni mwalimu mzuri, na kadri anavyozidi kwenda ndio atazidi kufungua mbinu. Katika hatua ya kwanza ya mwalimu yoyote, cha kwanza ni kusecure timu isipoteze, kwa sababu inakuwa ni rahisi kutengeneza timu ukiwa unapata matokeo. Lakini ukianza kuruhusu sare, ukaanza kuruhusu kufungwa, ni ngumu kuweza kutengeneza timu. Kwa hii winning ambayo anakwenda nayo, taratibu ataanza kuingiza vitu vipya, kwa sababu tayari watu wanakuwa vitakuwa vinaingia kwa haraka, lakini na wale ambao unaoingizia kwa sababu wanafunga wataweza kuondoa hofu na kuweza kupanda. Kwa binafsi ninampa 90%, na sio tu kwamba afiki mwezi Desemba, ni miongoni mwa walimu ambao atakwenda kutakiwa na timu kubwa nyingi bana Afrika kama sio Ulaya. Ni miongoni mwa mwalimu ambaye huenda safari yake ya soka ikawa kubwa baada ya msimu huu kutamatika. Mambo yanaweza yakamuakia na kutakiwa timu mpaka huko Ulaya. Hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anamaliza hivyo. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujapata fedha zako nyingi kutokea pale Helabet, wakati ni sasa. Helabet bwana, unapoamua kujiunga na wao utakuwa mwanafamilia, wanakupa bonus ya shilingi 300 ya Kitanzania kwa ajili ya kuenjoy maisha. Ili upate hiyo pesa haihitaji mambo mengi, wala hauitakiwi utoe shilingi 10 yako. Kikubwa ni kupata simu yako kiganjani, alafu unajiunga na Helabet. Kwenye promo code yako pale utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa. Ukishamaliza unasubiri tu maokoto yako, na ukishamaliza utakuwa pia umeingia moja kwa moja kwenye familia ya Jamvika na Salamba. Hapo utakuwa pia unaendelea kuselelea mikeka kila itwapo leo ya bure kabisa, nayo itaendelea kutoa na unaendelea kutengeneza maokoto zaidi. Hii ndio kampuni bora ambayo inajali wateja, inawapa pia mikeka ama inawapa odds nzuri, wabashiri vizuri na mambo mazuri mno. Ndio maana tunasema Helabet bwana, odds za kwetu, mkeka wa kwako, ushindi wa kwako. Mimi nikushukuru sana Dominic Salamba. Nashukuru pia. Kwa namba wakati mwingine. Asante sana. Ila nika maasalam.